Ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji wa channel yetu, karibu sana kwenye kisa cha damu. Kisa hiki kina sehemu ya kwanza mpaka ya mwisho. Nitakuwa nikikuletea sehemu hadi sehemu. Hivyo usisahau kusubscribe ili kupata update za story hii ya kisa cha damu. Karibu. Ilikuwa siku moja, hali ya hewa ilikuwa shwari na tulivu kabisa, kutokana na mvua za mfululizo zilizoendelea kunyesha katika jiji la Dar es Salaam. Hakukuwa na joto kama ilivyozoeleka. Kwa kipindi hiki cha wiki mbili mfululizo, watu wa Dar es Salaam waliishi kama watu wa Kilimanjaro. Muda mwingi walivaa nguo nzito za kuzuia baridi kali. Kwa kiasi kikubwa, heka za jiji la Dar es Salaam zilipungua kabisa. Watu wengi walitulia majumbani kwao na familia zao kwa kuogopa majanga na mvua zilizoendelea kunyesha kwa mfululizo. Wakati mwingine wakitulia majumbani, kikosi cha majambazi kilichoongozwa na Mr. Wilson Telly, bilionea kijana nchini Tanzania, walitumia kipindi hicho kuendeleza shughuli zao za kigaidi. Safari hii ilikuwa ni kumshambulia bilionea Mr. Brown. Baada ya kumfuatilia kwa muda mrefu bila yeye kujua, walibaini amefikia katika hoteli yenye hadhi ya nyota 5 jijini Dar es Salaam, akitokea nchini Afrika Kusini kwenye biashara zake. Mr. Brown alipanga kupumzika kwa siku mbili jijini Dar es Salaam kabla ya kurejea jijini Mwanza alipoishi na familia yake. "Bosi, kuna simu yako hapa." "Nani huyo?" "Shushu." Mr. Wilson alipokea simu ili kuongea na Shushu. Shushu ni mlinzi wa karibu kabisa wa Mr. Wilson. Kazi zake zote zilifanywa chini ya uangalizi wa Shushu. Alimwamini sana.